Mheshimiwa Mwai Kibaki, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, familia yako, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Naibu Rais wa Kenya, ndugu yangu William Ruto, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Nimekuja kuungana nawe Mzee Kibaki na ndugu zote wa Kenya katika siku hii ya huzuni kubwa ya kuomboleza na kumuaga mama yetu mpendwa, Mama Lucy Muthoni Kibaki, aliyelala mbele yetu wakati akiwa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Naleta salamu maalum za rambirambi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambaye hakuweza kufika yeye mwenyewe kutokana na majukumu ya lazima ambayo asingeweza kuyaacha. Lakini ameniomba nije kwa niaba yake, kwa niaba ya Watanzania wote, nimwakilishe, nifikishe salamu zake za rambirambi na salamu za Watanzania wote kwako Mzee Mwai Kibaki. Na kupitia kwako kufikisha salamu kwa watoto wako, wajukuu na familia yenu, lakini pia kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya kwa msiba mkubwa uliowapata. Sisi jirani zenu wa Tanzania tulishtushwa, kuhuzunishwa na kusikitishwa sana na taarifa za kifo cha Mama Lucy. Tulipata mshtuko kwa sababu hatukuwa tunafahamu kwamba mama alikuwa anaumwa. Ni taarifa ambazo hatukujiandaa nazo. Mama yetu Lucy ameondoka wakati ambapo hatukutarajia sote, wakati ambapo mchango wake bado ulikuwa unahitajika. Mimi na mke wangu Salma, ambaye naye hakuweza kufika kwa sababu zisizoweza kuzuilika, tulimjua Mama Lucy katika kipindi ambacho tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja, wewe ukiwa rais wa Kenya na mimi nikiwa rais wa Tanzania. Lakini tumemfahamu kama ni mwanamke jasiri, mwanamke shupavu, na ni mwanamke ambao ni muhimili muhimu kwa katika maisha yako Mzee Mwai Kibaki. Maisha yako ya kisiasa na ya uongozi, kama tulivyosikia kabla ya kuwa rais, wakati ukiwa rais, na hata baada ya kustaafu uongozi wa juu wa taifa lenu la Kenya. Katika maisha yake alikuwa mstari wa mbele katika kukuunga mkono. Yameelezwa vizuri zaidi, sina ufundi wa kueleza kuzidi wale waliokushasema. Amekuunga mkono katika kutimiza majukumu yako makubwa ya kitaifa na kimataifa katika safari yake, katika safari yako ya kuwatumikia wananchi wa Kenya. Wakati wa kudai uhuru, baada ya uhuru, wakati ulipokuwa rais na hata baada ya kustaafu. Mbali na nafasi yake katika siasa za Kenya akiwa mke wako, tumesikia jinsi walivyomueleza Mama Lucy alivyotoa mchango mkubwa katika nyanja mbalimbali za maisha ya Wakenya, katika taaluma ya walimu, ukufunzi wa walimu, na ushiriki wake katika the Kenya Girl Guide Association. Katika kutekeleza majukumu yake hayo na ushiriki wake katika shughuli za kibiashara na kilimo, Mama Lucy Kibaki amegusa maisha ya wanawake wengi na wananchi wengi wa Kenya kwa ujumla, na kwa namna kipekee
tumemsikia binti yule wa kutoka chuo kikuu akieleza kwa mama yake yeye hakuwa hana uwezo, lakini alipowasiliana na mama Lucy, mama Lucy aliposikia kwamba ana matatizo alijitolea, na binti leo amefika chuo kikuu. Asingefanya hivyo mama Lucy, yule binti asingekuwa hapo alipo sasa. Wajibu wetu sote sisi tuliobaki ni kutafakari ni namna gani tutaenzi maisha yake, mchango wake na mafunzo mbalimbali aliyotuachia sote, na tuendeleze pale alipoishia kama namna bora ya kuenzi mchango wake. Napenda kukuhakishia mzee Kibaki, watoto wako, wajukuu na ndugu wote na jamaa na wananchi wa Kenya, kwa ndugu zenu wa Tanzania, tuko nanyi katika mapito haya magumu. Msiba wenu ndio msiba wetu, uchungu wenu ndio uchungu wetu. Ninawahakikishia kwa msiba huu na majonzi haya, tunaungana nanyi kuomboleza na kumuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya mama yetu Lucy Muthoni Kibaki mahala pema peponi. Tunamuomba pia Mwenyezi Mungu akupe wewe mzee Kibaki, watoto, wajukuu na familia yenu, na wananchi wote wa Kenya, moyo wa subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza kuondokewa na mpendwa wenu ambaye ni mpendo wetu pia, mama Lucy. Ilimpendeza Mwenyezi Mungu kumleta duniani, ilimpendeza Mwenyezi Mungu akawa mke wako, lakini leo imempendeza Mwenyezi Mungu kumtoa mama Lucy Kibaki kutoka miongoni mwetu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Naomba radhi ya kwamba